Mimi naitwa Arwa Shabani Baruti, mzaliwa Kigoma Ujiji, Kasingirima. Nimehudhuria hapa nikiwa na nembo ya Shekhati wa mkoa wa Kigoma, ambayo ni kwenye nembo ya Juakita. Ni mwenyekiti Juakita. Nimefika hapa kuongoza kina mama ambao leo hii wanafanya hadhara hii kwa ajili ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani mtukufu, nikijumuika nao na kuelekeza utaratibu wa kuendesha shughuli hii kwa ushirikiano, na tukiwa na viongozi mbalimbali wa serikali na wa dini, akiwepo mkuu wa wilaya Kigoma DC, tumeshiriki naye. Hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na shughuli yetu imekwenda salama, na shughuli hii dhumuni ni kuomba dua kwa ajili ya mama yetu, kiongozi wetu, profesa wetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na viongozi wote wa serikali hii ya Tanzania. Hivyo tumeomba dua kwa pamoja kumwombea mama yetu ili Mwenyezi Mungu aweze kumpa hikma na ampe subira kwa mambo mengi yanayemkuta, ili aweze kutuongoza kama hivi anavyotuongoza. Tunafanya jambo letu halina tatizo, tunalifanya kwa wasa na bila kuokopa na bila shaka. Tunamshukuru sana kwa usimamizi wake mzuri pamoja na viongozi wake wote wa chini, tukishirikiana na mkuu wa wilaya. Tunashukuru kwa kutupa ulinzi mzuri ambao umetusababisha leo hii tumekaa kwa amani na salama. Hivyo tunashukuru na wote waliohudhuria katika hadhara hii. Hadhara hii tumeiendesha kwa dua. Kwanza tumeanza dua ya kumwombea mama yetu, pia na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia na kutoa mawaidha ya kuwajenga ambao hawana imani yoyote, kuwajenga wajue wanakokwenda, wawe na imani wanayoiamini wao. Pia tumetolea na matendo wanayofanya vijana wetu. Kutokana na hadhara hii tumepata maneno ya kuweza kuwaongoza vijana wetu ili waache mambo wanayokwenda nayo hayaridhishi katika jamii, yanaipotosha jamii na kutuletea sisi aibu katika nchi yetu ya Tanzania, ikiwa ipo mojawapo Kigoma. Na Kigoma ni mji wa dini. Pindi unapotokiwa na mambo kama hayo, sisi huwa tunapata huzuni kubwa. Hivyo tunaomba na serikali itushike mkono ili tuweze kuliongoza jambo hili na kuongoza vijana wetu, ili sote tuwe tunakwenda kwa amani na salama, ili tupate utulivu zaidi. Nikifika hapo nasema shukurani, asanteni sana.